kujiweka vizuri. Mwandishi wa hadithi ya Harubu ya Maisha alidhamiria kusema nini kwa jamii? Mwandishi ambaye aliandika hadithi ya Harubu ya Maisha alidhamiria kutuambia nini? Lengo lake lilikuwa nini? Alikuwa anataka kufundisha jamii kitu gani? Mwanzo alitaka mwandishi anaelekeza waajiri wakome kuona wafanyikazi kama mali yao binafsi au mali ya kampuni ambayo wanaweza kutumia ovyo. Mwandishi alitaka kukosoa wale wanaazi sheria za barabara, kwa mfano waendesha pikipiki wasiotii sheria za barabarani. Mwandishi alitaka wazazi wanaotegemea wana wao kwa mahitaji fulani waelewe kwamba watoto wao walioajiriwa huwa na changamoto chungu nzima, huenda wasiweze kuwasaidia wanapohitaji msaada wao. Mwandishi alitaka kufunza jamii kwamba ni muhimu watu kutokata tamaa maishani wanapokumbwa na shida. Kikwai alipofutwa kazi yake jioni hiyo, alianza kupiga msasa tawasifu kazi yake, akijua kwamba angepata kazi kwingine. Kwa hivyo hakupoteza matumaini kwamba amevutwa kazi sasa akawe na msongo wa mawazo. Hapana, alijua kwamba kuvutwa kazi si mwisho wa mkuu maisha. Mwandishi anaonya jamii kuhusu udaku. Vaite anamheshimu Mama Masi kwa kuwa si miongoni mwa wanawake wenye udaku hapo mtaani. Mwandishi anaonyesha umuhimu wa wafanyikazi kuwa na umoja na uhusiano mwema. Kikwai anamtetea Irakosi angalau apate advance. Kikwai alipofika kazini na kumkosa Nirakosi, aliomba boss asifike kama Nirakosi achafika. Kwa hivyo huo ni umoja, ushirikiano katika kazini. Mwandishi alitaka kutufunza kwamba ni muhimu kuwa na ushirikiano, umoja, uhusiano mwema mnapokuwa kama wafanyikazi. Mwandishi alitaka kuelekeza watu watafute msaada wanapokumbwa na matatizo. Kikwai alizoea kukopa kwa Vaiti. Pia aliamua kuomba msaada wa chakula kutoka kwa Bishop. Kwa hivyo unapokumbwa na tatizo, unapokumbwa na changa fulani, ni vizuri kutafuta usaidizi, kutafuta msaada. Ni vizuri kutafuta msaada kwa mtu ambaye anaweza kukusaidia. Usikufe na mawazo kwa sababu hutaki kusema. Ni vizuri kuzungumza na mtu ili upate msaada.